Don't come out, your nobody look like a thief, a thief in cloth while I'm just. Habari yako daktari? Nzuri bana, umerudi? Yes, daktari, mimi nimerudi. So nataka ule mwanadada, actually ule mwanadada ulinipatia, unajua ndio love doctor wangu, ule mwanadada ulinipatia last week. Hatujapelekana vizuri. So hata mimi nilimfukuza. God have mercy upon us. Nimekuja kusaidia wewe kama daktari, sasa nifanye aje? Nataka mwingine, nimekuja unisaidie uniconnect. Bila shaka bana, usikuwe na wasiwasi kijana, sawa? Hapa ni kwenye Dr. Love. Limefanya kazi miaka ngapi? Ngapi? Si mbili, 20 bwana. Fanya aje? Sahi. Problem solved. Stock ni mupia. Ngoja dakika moja. We must learn a lesson. So, iko hivi ndugu yangu. Hao ndio sana nilikuwa nakwambia. So unajua, mimi mambo yangu rada vitu zangu na kuanga safi kwa soko. Unageta eh? So, kwa list yangu ni hao ndio kwa hapo. So, watajiintroduce. So unajua, watajiintroduce alafu utajua. ni kama leo hawajisikii kuongea. Najua vitu safi, so lazima ulearn kujua vinyo nakaa. So itabidi uchague. So una get? Uchague. Utabidi uchague. This man. Asante sana daktari. So Hina yo hapana. Hapana daktari. Kwani umeleta nini? Assistant wako. Mwana venya nakaa, hana hata sense of fashion. Ndevu zinakaa kichaka, kofia imeraruka. Naye atakaa na huyu. Huyu labda Shali. Ai, joina kwanza tusizoane. Huu mtu ndio unaniambia? Huu mtu tunaenda na yeye upi kwanza? Ana vile amepara, ana vile anakaa. Mtu kafu, ana vile yeye ni mfupi. Unaniambia nini wewe? Ah, hakuna mali tunaweza enda na huyu mtu. Kwanza ana hata pesa, ana hata. Tunaenda wapi na wewe? God have mercy upon us.